Maisha yetu inesha kaburini. Na kama tunakuwa kaburini, hatuna na nguvu ya kuomba msamaha, hatuna na nguvu ya kutengeneza njia yetu. Njia yetu tunaitengeneza tukiwa wazima. Haleluya. Ambia mwenzako ya kwamba tunatengeneza njia yetu tukiwa wazima. Tunatengeneza njia yetu tukiwa wazima. Nikiwa natembea, nikiwa mzima, natengeneza njia yangu, asema, njia yangu ya kesho itakuwa wapi? Nikitoka duniani nitenda wapi? Haleluya. Mwanadamu mmoja akanieleza kwamba sababu kuwa ya kila mtu inaangalia chini. Haleluya. Amen. Na sisi wote tunaenda kule chini. Pua ya kila mtu ameshakuona pua mtu mmoja anaangalia juu. Haleluya. Mapua ya mtu mmoja na joke inaangalia juu. Hakuna. Mapua ya kila mtu inaangalia chini. Inamaanisha sababu sisi wote mapua inaangalia chini, sisi wote tutaenda huko chini. Na ukiwa hai, usifanye makosa ya kuabudu miungu ingine, uwe na shida na Mungu. Sababu, haleluya, wewe ukitoka duniani, unachia watoto wako shida. Nafurahi sana wakati niona wamama wakibeba watoto yao. Nafurahia sana. Naona mama anapenda mtoto wake sana. Naona mama anaweza kukataa kula chakula sababu ya mtoto wake. Naona baba anabeba mtoto wake. Unaona vile baba pana anabeba mtoto wake. Anambeba vizuri sana. Anampenda. Hata apende mtoto wake apate shida. Hapende kuona mtoto wake akilia. Hapende mtoto. Kama unataka kuchokoza baba ama mama, gusa mtoto wake. Ugoze mtoto wake utaona vile anakuwaka mkali. Hata kuangalia kama angekuwa na namna ya kurukia, angekurukia mara moja. Sababu gani? Anapenda mtoto wake. Na kama unapenda mtoto wako, usikubali mabaya yako mtoto wako enda kailipi. Inamaanisha, Biblia sema ya kwamba, Mungu anawapatilisha watoto makosa ya baba zao. Inamaanisha kama wewe hauabudu Mungu wa kweli, unaabudu miungu ingine, ujue ile malipizi, ile punishment, Mungu atapatia watoto wako. Manake utakuwa unapata watoto, badala ufurahie kuwa na watoto, unaanza kusikitika. Kuna wengi wanasikitika siku ya leo. Nilizaa mtoto kumbe ni manga. Nilizaa mtoto kumbe singi, hata fadhali singe zaa. Sababu hata Biblia inasema kwamba ole wao, hata maziwa yenyewe linyonyesha. Ole wao, fadhali manyonya maziwa yenyewe haikupata kunyonyesha. Sababu ni heri kukosa mtoto kuliko kupata mtoto ambaye atakuwa balaa. Haleluya. Mungu patiliza watu maovu ya baba zao anipatisa kwa watoto. Na kwa kuepukana na hiyo balaa, basi mimi nitengeneze njia yangu, wewe utengeneze njia yako, na kile kizazi kinachokuja kitakuwa kizazi cha wabarikiwa. Biblia kasema ya kwamba yeye Mungu huwa rehemu maelfu na waelfu. Haleluya. Maelfu na maelfu wampendao. Na wale wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Inamaanisha kama kuna maovu mimi ninafanya katika moyo wangu ya kuabudu vitu vingine, ni wakati nikiwa hai nitambue, nimuombe msamaha, nisiache nitembee katika njia nyingine. Basi narudi kusema ya kwamba miungu inayokujua siku ya leo sio sanamu tena. Sanamu watu walikuwa naweka pale, wengine naweka kwa mabibambazi, wengine naweka katika chumba ingine asili. Kama wako sijua wanajulikana weko wapi, lakini nataka kuzungumzia roho ya mtu ambaye ndiye nakuwa sanamu ya kwanza wanadamu wanaweka katika mioyo yao. Watu wengi siku ya leo hawaweke tena sanamu kwa machumba kificha, ama waweke katika nyumba fulani anaingiaka, anainama, anapika magoti. Watu wengi wanatia sanamu ndani ya mioyo yao. Angalia ndani ya moyo wako. Kitu gani unaabudu? Kitu gani unainamia? Kitu gani unaweka kama njoo vile priority? Ni Mungu ama sanamu? Ni Mungu ama vitu vingine vya dunia hii? Sababu ikiwa ni Mungu, yeye anajua. Haleluya. Unaweza kumficha Albert Makila, lakini uweze kumficha Mungu. Amen. Sababu yeye ndiye anaona roho yako. Anaona roho ya baba, anaona roho ya mama. Anaona roho ya mtoto, anaona roho ya ule. Hata kama unaingia kanisani, sababu anakueleza yako, usipoenda kanisani, hautakula. Haleluya. Ninakumbuka wakati ule tulikuwa watoto, babangu alikuwa anasema ya kwamba kama hukuenda kanisa leo, hata chakula hautakula. Na wakati ingine unapigwa fimbo. Ninaamini ya kwamba siku ya leo babangu haiko na anisukuma sende kanisani. Sababu aliweka ile mbegu ya kumpenda Mungu, naendelea kumpenda. Baba Bwana akubariki sana. Mama Bwana akubariki sana. Sababu siku ya leo nakubali kuweka ndani ya mtoto wako mbegu ya kumpenda Mungu. Kabla sijaendelea tasome neno. Yo katika Luka sura ya 2, 52. Luka sura ya 2 mstari ya 52. Luke chapter 2 verse 52.
Luke 2:52. Inasema hivi. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Inamaanisha mtu akaweka mikononi mwa Mungu, akaweka katika hekalu, akaweka Yesu atawale maisha yake. Maisha yake inaweza kuwa mambo mbili. Kumpendeza Mungu na kumpendeza wanadamu. Kumpenda Mungu na kuwapendeza wanadamu. Unajua nimetembea dunia hii mpaka nafika nimetembea na kukutana na watu wengi. Unakuta Mungu mtu mwingine anaelezea kwamba hata sitaki kujali mtu, hata sitaki mtu ajue kama nafanyaka vizuri. Kazi yako Bwana. Mimi sikuandika Biblia, mimi nikute neno nasema Yesu aliendelea kukomaa akiwapendeza Mungu, akimpenda Mungu na akiwapendeza wanadamu. Kama wewe upende upendeza wanadamu, shauri yako. Sisi tutafaa nguvu tuwapendeze, hata kama wanatuchukia, hata kama wanatuwazia vibaya, hata kama wanatutesa, wanatufanya hivi hivi, Mungu wa mbinguni atatutetea. Amen. Sema amen. Amen. Basi, kumwabudu Mungu ni ndani ya roho yako. Kuinua sanamu pia ni ndani ya moyo wako. Hiyo ndio sababu tumesoma kitabu ya Daniel. Hallelujah. Amen. Kitabu ya Daniel sura 3 tumesoma, tunasema mtu watu vijana watatu, Meshach, Shadrach, Abednego, wakamwelezea mfalme. Sisi hakuna haja tukujibu. Sababu ile sanamu unainua, sisi hatuwezi kuiabudu wala hatuwezi kuitumikia. Sanamu mfalme aliinua ilikuwa namna gani? Nitagusa kidogo pale. Mfalme Nabukadneza akainua sanamu, haikutokea tu hivi. Kama kuna mtu anajua atanielezele sanamu ilitokea wapi? Mwalimu mmoja alikuwa anafundisha wiki jana. Ilitokea wapi? Sanamu ilitokea kwa ndoto. Na ndoto inatoka wapi? Kwa roho. Na mambo inapoanzia katika roho inafikaka kuonekana nje. Sasa huyo mfalme Nabukadneza alikuwa anajiona yeye kama vile mtu wa nguvu sana, mtu wa uwezo sana, mtu ambaye anaweza kufanya kila kitu, mtu ambaye kila mtu anahitaji kumuogopa, mtu ambaye kila mtu anahitaji kumuinamia. Na hiyo mambo ilikuwa ndani ya moyo wake. Haleluya. Hii mambo ilipokuwa ndani ya moyo wake, hata alipoenda kulala, haleluya, akaanza kuona. Mungu akamuonesha jinsi yeye mfalme yuko. Sasa huyo mtu anajiona kama ni mtu wa nguvu sana. Huyo mtu anajiona kama yeye juu ya watu wote. Huyo mtu anajiona yuko mkubwa sana. Maana yake sasa Mungu anamuonesha ile picha ya vile yeye anajiona. Alipoamka asubuhi, kwanza yeye mwenyewe alisahau hiyo maneno. Mungu alimpatia sa confusion sababu alimuonesha ile maneno akafikiri atakuwa na kile ajitambue. Lakini hakujitambua. Haleluya. Ndoto huja ili apate kuleta ufunuo katika maisha yake. Ndoto inakuja ikupatie ufunuo, ikupatie revelation, ikupatie connaissance. Sasa ndoto inakuja badala ya kupatia ufunuo, ikupatie ujuzi, inakufanya tena ukuwe mjinga. Ndoto ilipokuja katika mfalme na Nabukadneza, yeye sisi tulifikiria kwamba atajitambua amrudie Mungu, lakini hakujitambua, akaendelea kufanya makosa ili pigo ipate kuwa kubwa sana. Mungu anaweza kuonesha kitu katika ndoto, hata ukiwa peke yako, hata sio katika ndoto. Wakati mimi nafanya kazi kwa ofisi tu hivi, nasikia Bwana anaanza kuongea ndani ya moyo wangu. Nasikia mambo yanaongea. Hata kuna wengine alikuwa katika peke yake mgari yake, anasikia tu neno liko naongea ndani yake. Kuna mambo yanakuja ndani ya moyo wake ambayo hakuipanga, ama ulilala, ama usha tu kuamka unakaa tu hivi, unasikia mambo yako naongea ndani yako. Inaweza kuwa ni Mungu yuko naongea, ni njia za Mungu kuongea, siongelee leo njia ya Mungu kuongea, lakini nagusia tu. Inamaanisha Mungu anatumia njia yote ili amkumbushe mwanadamu ya kwamba mimi niko pamoja na wewe. Sikia maneno naweka katika moyo wako. Na alipomtembelea Nabukadneza, Nabukadneza akafanya kiburi, akafanya sawa vile hataki kujua. Akaita watu akaeleza wamfafatulie ndoto ile habari walioeleza wiki iliyopita. Mimi naanzia pale kusema badala ageuke, alipomweleza habari ya ndoto, akafanya machukizo tena mengi zaidi. Maana yake ndani ya moyo wa mtu unaweza kuinua sanamu. Haleluya. Ndani ya moyo wako unaweza kuwa unaanza kuinua sanamu na sisi hatuione. Sisi hatuione manake ndani ya moyo wako mwenyewe kuna sanamu unaanza kuinua. Ile unakuwa unaabudu, ile unakuwa unasifu, ile unakuwa kila wakati uko unaitajataja kila wakati na Mungu apendezwe, inaweza kufanya mambo yako isiendelee vizuri, inaweza kufanya mambo yako yaanze kukwama. Narudi kusema mambo yetu wakati mwingine inapokuwa inakwama, sio sababu tunafanya machukizo watu wanaona, ni sababu labda uhusiano wangu mimi na Mungu hauingiani. Manake kama uhusiano wangu mimi na Mungu hauingiani,
kuna mambo unaweza kukosa kwenye kuingiana. Basi angalia uhusiano wako wewe na Mungu kama unaingiana. Basi Mungu akamwonyesha na kukaneza hili maneno ya huyu vile alikuwa. Na mkaneza walipokuja kumpatia revelation huko Daniel, na mkaneza sema, oh, nimekumbuka ndoto yangu. Na kisha kumbuka ndoto yangu, akafanya machukizo zaidi, akatengeneza ile sanamu, akatengeneza ile statue, ile statue akaitengeneza sasa, na akasema, hii statuette ama hii sanamu watu wapate kuyabudu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu alimuonesha katika ndoto ambayo ilikuwa ni ile vitu katika moyo wake. Ile vitu ambayo ni chukizo mbele ya Mungu. Lakini yeye akaona niweke sasa watu wote wapate kuabudu. Kidani kia kwenda pamoja na hiyo maneno na manisha, akasema watu waanze kuniabudu mimi, sababu ile sanamu ilikuwa na mrepresent yeye na Nebukadneza, ilikuwa na mrepresent kama yeye ni mtu mkubwa sana. Eko akaweka sanamu mrefu sana, ikamaanisha kwa mtu mmoja yuko juu kuliko watu wengine wote. Akaweka sanamu ikiwa mnene sana, ikaweka sasa kuna mtu yuko na nguvu kuliko vitu vyote, akatengeneza ile sanamu yake. Alipotengeneza ile sanamu yake, Mungu akasema nitakuaibisha. Haleluya. Mungu anaweza kuaibisha mtu. Na sikia uoga mtu Mungu asiharibishe mtu. Eko napanga nafikiri ya kwamba bile kuna fanya Mungu amuone, Mungu yuko anakuona. Na hiyo inafanya ya kwamba wale wanakuwa wamefika mwisho, Mungu anawainua wakati anashusha wengine. Haleluya. Narudi kusema ya kwamba wakati watu wanapanga panga vitu mbaya ndani ya mioyo yao, wanafanya ya kwamba hawa watu nitawashusha, nitawaibisha, Mungu anafanya jambo lingine la kufanya hawa wengine wapate kuinuliwa. Ndio nilifanyika ya kwamba Nebukadneza akipanga sema hawa watu wote sasa wataanza kuninamia. Hawa watu wote sasa wataanza kusujudia sanamu yangu. Mungu naye kuna panga vijana watatu ambaye ni Meshach, Shadraka, Abednego. Mahali tumesoma sanamu ilikuwa katika moyo wa Nebukadneza. Sanamu akaitoa na kuwa kitu ya kuangalia. Nilipokuwa kitu ya kuangalia, akaelezea watu ya kwamba nimetengeneza sanamu. Na ile sanamu nimetengeneza kila mtu apate kuyabudu. Je, unasujudia sanamu? Je, unaabudu Mungu wa mbingu na nchi? Je, magoti yako unapika sababu ya Yesu Kristo, ama unapiga magoti yako sababu ya mambo yako mwenyewe? Mfalme akasema, mulete watu wote wa dunia mzima, watu wote wa nchi yangu, wale wote wako kando kando yangu, mupate kuja mahali. Akawaweka wote mahali moja. Akasema, mutakaposikia sauti ya vyombo, makengele, vingelengele naanza kupigwa, kila mtu asujudu. Haleluya. Maana yake kusujudu ni nini? Kila mtu ainame, kila mtu apige magoti. Hata ukiweza kulala chini, lala chini, sababu mimi ndiye mfalme nimesema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Biblia inasema kwamba mwanadamu anaweza kupanga na Mungu apangue. Mwanadamu alipanga na Mungu akafanya mpango wake sipate kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Akapanga keleza mtapika makengele, mtapika vikelekele ili kila moja apate kuanguka chini. Watu wote wakaanguka chini. Watu wote wakainama. Lakini kukabakia vijana watatu wakasimama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vijana tu watatu. Kuna mtu atanielezea kwa nini tu walikuwa watatu? Kwa nini tu walikuwa watatu? Hiyo ni homework, kila mtu atenda kufikiria, nitakuja kuendelea siku ingine. Kwa nini tu walikuwa watatu ndio walisimama? Maana yake kati ya watu wote kulikuwa tu watatu ndio walikuwa wanasimama, na wengine wote walianguka chini. Hawa vijana wakasema, hatuna haja kubishana na wewe mfalme. Sisi hatuwezi kuitumikia miungu yako wala kuisujudia. Kama ni hivyo, Mungu wetu atatuokoa. Nataka nimalizie pale. Kama una resist kwa miungu ya dunia, kama umeresist kwa vitu mbalimbali ya dunia hauvisujudie, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea. Kuna wafalme wengi siku ya leo weko lenuka katika mioyo ya watu, anasema ya kwamba niabudu tu mimi nitakupatia kila kitu. Kama vile shetani alimwenda Yesu Kristo mwenyewe akamweleza ya kwamba niabudu mimi nitakupatia mali yote ya dunia. Maana yake kila kitu duniani, kila mtu duniani, kila mfalme duniani anapenda umwabudu. Umwabudu tu, unisifu tu, uninamie tu, nitakupatia utajiri wote.
Je, mali unatembea, kuna watu wanakueleza utuabudu tu sisi, uniamini tu mimi, amini tu vile mimi nafanya, njoo utaendelea. Kama unafikia hapo, jua kwamba unaanza kuabudu miungu mingine. Tunahitaji kuabudu Mungu wa Israeli pekee. Tunahitaji kuabudu Yesu Kristo pekee. Hata kama mambo yamekwama, hata kama mambo yaendelee vizuri, usikubali mtu apeleke maisha yako vile anataka. Oh, mimi tu njoo nitaweza kufanya hivi, mimi tu njoo naweza kusaidia. Hapana, kuna Mungu mbinguni. Ndio maana Biblia inaeleza kwamba wakati tunafika mwisho, hapo ndipo mwanzo wa Mungu. Inamaanisha sitaji kuangalia mambo yanaendelea namna gani, mimi nahitaji tu kumwamini Mungu. Kumwamini ya kwamba hizi vitu zingine siweze kuzinamia. Hata pesa, siku ya leo watu wanapenda hata kuabudu pesa, wanasema ndugu yangu, tuongelee mambo mengine, tusiongelee mambo ya pesa. Watu wanapenda kuamini vitu vingine kuliko kuamini Mungu. Wanapenda kuvisujudia, wanapenda kuvitumikia, wanasahau Mungu. Ndugu yangu, roho yako ni shahidi. Roho yako ni shahidi. Sababu kama katika moyo wako unaamini vitu vingine, unaabudu vitu vingine, au muabudu Mungu wa mbingu na nchi, ujue maisha yako haitakuwa salama na utaleta shida katika familia yako, katika watoto wako, watoto wa watoto wako, na vile vizazi vinavyokuja itakuwa vizazi vya shida. Nani katika toto angependa kizazi gani kikuwe kizazi ya shida, kizazi ya huzuni, kizazi ya mato wa mateso? Hakuna hata mtu mmoja. Basi kwa kufaulu katika mambo yote hii ni kumwamini Yesu Kristo. Hakuna vitu vya dunia ambavyo vinakusaidia udumu navyo milele. Ndio maana Biblia inasema kwamba hata ukipewa ulimwengu mzima ukue wako, siku moja utauacha. Itamfaa nini mwanadamu kupewa vitu vyote na kukosa uzima milele? Basi angalia maisha yako. Hii maisha yako, unamwabudu Yesu Kristo ama unaabudu vitu vingine? Uamuzi ni kwako mwenyewe. Uamuzi ni kwako. Yeye ni Mungu mwingi wa rehema. Anawarehemu wale anawapenda. Wale wanamkimbilia, wale wanajiacha mikononi mwake, anawarehemu. Na wale wanaomtafuta kwa bidii watamwona. Haijalishi ni mambo unapitia. Ukosefu, umaskini, kilio na mafadhaiko, hali ya kukata tamaa, ile ni hali ya dunia. Haleluya. Hiyo yote ni hali ya dunia. Na ikiwa hali ya dunia, waliotutangulia waliona, na sisi tutaiona. Na tutakapokuwa tunamwamini Mungu, atatuondolea matatizo yote hata milele na milele. Basi nataka kueleza mtu angalie roho yake. Angalia roho yako. Unainamiaka nini? Unasujudiaka nini? Unapiga magoti sababu ya nani ama sababu ya nini? Ama ni sababu ya Yesu Kristo? Kama unapiga sababu ya Yesu Kristo, haijalishi mtu uchukue ngapi. Haleluya. Haijalishi mtu utakaa namna gani. Mtu utakuwa mrefu sana, mtu utakuwa mfupi, Mungu anajua wakati atakutembelea na mambo yako yatakuwa salama. Amen. Twende kwa Yesu mimi na we. Ya tu na tu eju di maju ni mwe o na mwenyewe apa semando undu na fura tu saio o tu kaio na yoyo. Utakatasana kwa kumu Kuzi kuona kuona na nami nebuka ebunjo na furaha tutaiona. Tutaiona mioyo ingi takatasana. Utakatasana kwako. Milele na milele nitembee sawa sawa na mapenzi yako. Milele na milele niishi kulingana na mapenzi yako. Haijalishi ni matatizo napitia, nibaki mwaminifu kwako. Ninapokuwa mwaminifu kwako, wewe Yesu utanitoa katika shida. Wewe Yesu utanitoa katika matatizo. Wewe Yesu utatengeneza njia yangu.
Yesu Kristo nisaidie, nisaidie Bwana, ndani ya moyo wangu nikuabudu wewe, ndani ya moyo wangu nikuinue wewe, ndani ya moyo wangu nikutimilie wewe. Nipige magoti juu yako, nisujudu juu yako, nikuinue wewe Yesu, nifanye yaliyo kwa mapenzi yako, nikuone milele na milele, kwa kuwa wewe ni Bwana, kwa kuwa wewe ni msaada, kwa kuwa wewe ni jibu. Oh Yesu niwezeshe, ninakataa katika Yesu Kristo, watoto wangu wakapitia shida, wakapitia matatizo, wakapitia laana ambayo sisi tuliyafanya kwa matendo maovu, ninakataa. Mwenyezi Yesu nimekataa. Nimekataa watoto wangu kwenda kupitia shida. Nimekataa watoto wangu kupitia laana. Nimekataa watoto wangu. Kizazi yangu itakuwa ya kubarikiwa. Watoto wangu watakuwa wamebarikiwa. Watoto wale kalabo yekelele. Yesu, mweleze Yesu. Mweleze Yesu. Nimekataa laana yote. Matatizo kwa watoto wangu. Matatizo kwa wajukuu wangu. Matatizo kwa wale wanaokuja baada yangu. Baada nitatoka duniani. Sitaabudu shetani. Sitaabudu mipango yake yote. Sitaabudu lolote na giza. Oh Yesu, ninakuabudu, ninakuinua, ninakusujudia, ninakupigia magoti, ninasema ni wewe tu. Oh, utawala ni wako, mamlaka ni yako. Nisaidie. Mweleze Yesu nisaidie. Yesu nisaidie, kwa nguvu yangu siweze. Mweleze Yesu nisaidie, kwa nguvu yangu siweze. Nahitaji msaada wako. Nielekeze. Yes. Elezea Mungu, saidia watoto wangu wakujue wewe. Mweleze Yesu, watoto wangu wakujue, wakupende wewe Yesu, wakufuate wewe Yesu, waishi maisha kukupendeza katika Yesu Kristo. Wewe Mungu unayeinua, wewe Mungu unayebariki, wewe Mungu unayepigania, wewe unayetetea. Yes, simama Bwana, simama tena mfalme wa ajabu. Wangojea ni leo Sikiza sana Mungu wa baraka yote, Mungu wa utukufu wote, Mungu wa mamlaka yote, ninakuinua na nibariki jina lako. Ninasema asante kwa siku ya leo ambayo umetupatia Baba tuweze kukuabudu. Siku ya leo umeweka mbele yetu kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako. Baba, kuna mtu yuko pale Bwana ambaye Baba ulipenda kunena naye, akuabudu wewe Yesu Kristo, akuinamia na kukusujudia, apate na wakati ya kupiga hata magoti kukuita katika maisha yake. Baba, aache kutamani vitu vingine, aache kuabudu vingine, aache kupigia vitu vingine magoti, akupigie wewe Yesu Kristo, akuite kwa moyo wako wote ili upate kuonekana katika maisha yake. Asante kwa kuwa wewe unawarehemu wote wanaokuamini wewe Yesu, unawarehemu wote wanaokukimbilia, unawarehemu wale wote wanatubu makosa yao. Asante, kuna mtu tenda kumrehemu, sababu Baba aliyokuwa maofu katika moyo wake anaenda kuiondoa, kama ulivyonikumbusha ya kwamba mambo yote yanaanzia katika moyo wa mwanadamu, mahali pasiri, mahali wengine hawajue. Baba, wewe unaona pasiri, unaona moyo wa mwanadamu, unaona nini anaabudu, unaona njia gani anaendea. Hata anapoanza kukuasi wewe Mungu uona. Ndio maana uliona hata moyo wa Nebukadneza alipoanza kukuasi na ukampatia nafasi aweze kujitambua. Lakini wewe Mungu ni mwingi wa rehema. Asante kwa kuwa Baba unaenda kutenda mema katika maisha ya mtu aliyekuwa analia muda mrefu. Baba, ukampanguze sasa machozi, mpanguze machozi, sababu ameamua siku ya leo kutembea na wewe Bwana, kutembea na wewe, kukukaribia na kuishi maisha yake ya kukupendeza wewe Bwana. Asante kwa kuota tenda. Asante kwa wasikilizaji wote na wacha mikononi mwako. Wale wote weko hapa na waliokuwa kule online, ninawaombea Yesu Kristo. Wewe ndo kawatembelee kila mmoja mahali anapokuwa, aisi mkono wako, aisi nguvu zako, aisi baraka yako. Yes, uweza wako Bwana. Uweza wako Bwana. Kwa yote atakayefuata kipindi hii, uweza wako Bwana. Baba, mambo mapya katembee katika maisha yake. Amani inayopita ufahamu wetu itembee katika moyo wao. Katika Yesu Kristo, nyumba zao ziwe na amani, nyumba zao ziwe na mafanikio.
Yesu. Watoto wao wainuliwe, wabarikiwa wakona wewe Yesu. Milango ya chuma na shabe funguke sababu yao. Asante kwa kuwa utatenda. Asante kwa sadaka. Baba naacha mikononi mwako. Wewe ambaye Bwana ulitusaidia kupata kazi na kupata kitu kukutolea kwa sababu ya kazi yako. Naacha sadaka ya mikononi mwako. Kwa wale wote Bwana wanatoa sadaka yao ya kawaida, wanatoa sehemu ya kumi, wengine wanatuma kutoka mbali, wanasema mchungaji tunasungana nawe katika kazi ya kutangaza injili. Wote nawaacha mikononi mwako, sababu ulisema ya kwamba watahubiriaje kama hawajatumwa, watafanyaje kazi yako bila kusimama na watu kusimama nao. Na kushukuru sababu Bwana kuna watu wanasimama kwa sababu ya kazi hiyo. Ndio maana nimewabarikisha kupitia uwezo wako Yesu Kristo. Watendee mema, wafungulie milango ya chuma na shaba. Baraka yako ipate kuwa juu ya maisha yao, kazi yao ipate kubarikiwa. Baba, matatizo ondoe katika nyumba yao, kilio kiondolewe, ukaweke furaha na amani katika nyumba yao. Ninakushukuru sababu utaenda kutenda mengi kuliko haya. Nchi yetu mikononi mwako, amani inayopita ufahamu wetu itawale katika nchi hii, na wale wote wanaotufuata katika nchi wanaopatikana, amani yako itembee. Ninakushukuru na kuinua moto utaenda kutenda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tunaomba, amen, amen, amen. Bwana wabariki sana. Mwana wiki ya baraka na mafanikio. Amen.